Sasa ilifika wakati mpaka nikaenda kwa chief, kwa assistant chief, nikamjulia hiyo maneno. Tukasema waje kwanza tufanye uchunguzi. Leo ndio nimefanya uchunguzi, nikakuta wako hapa. Siku ya jana nilikuwa overall yangu niliangalia nikaikosa. Nilipoikosa nikashindwa iko namna gani. Ndio nikajua lazima iko hapa. Nikauliza mtoto, hiyo overall yangu iko wapi? Akanificha. Leo akaniambia nitarete. Nikamwambia masaa ni mawili. Nishisha kabla ujarete obaru. Kumbe obaru yangu iko hapa. Na saa hiyo wakati nimeingia hapa, nimekuta akimwambia hata kuna ID yake mbili. Tutatoaje? Mwalimu, na tumekasirika sana juu ya wao watoto. Watoto hawa wako sura na huyu anawalimbu. Na ni ame, na tunakasirika sana juu. Tunaona hawa watoto wanasoma. Sasa huyu hata wa mama wazee anakaa nao hapa. Kwa sababu ya mwanaume mmoja akona wasichana wawili ambao wanasoma na akona wao huko ndani, kwa maana tuko hapa. Sisi wamekuja hapa kwa ajili ya hiyo jambo. Takui wa wanaume wale wa wazee na wamama wazee. Mtu mmoja anasika watoto wa sure. Hata amewafungia huku ndani watu wawili. Watoto wawili wa sure, hata wa mama wazee anawaitanga huku kwake, anawafungia huku kwa nyumba. Hiyo ni tabia mbaya sana. Huyu mtu aende mahakamani afungio miaka 20. Hawa watoto hawa ni masemeji wangu. Yaani huu mzee, huu baba yao ni ndugu yangu, ni kasini yangu. Hawa watoto ninawajua, ni wanandi na wanakaa na baba yao. Hapa. Walikuwa wanasoma, wamesoma, wako kwa secondary. Wanasoma saa hii. Hao mboi kwake ni hapa, ninamjua, si ni mtoto wangu hata pia. Ninamjua, ako hapa na kwao ni hapa. Sasa wakati nilikuja nikifika hapa, nikasikia watoto wako hapa, lakini nilikuwa nasikia kwa fununu wakati ingine. Nikisikia kwa fununu sijui kama nikambo yu. Lakini watoto ni marafiki yangu. Sasa vile nimeona pengine hata baba yao, hata ukimuuliza baba yao ni wakati ingine ni mpigia kerele. Nikamuuliza hao watoto, kwa nini unawapigia kerele? Anaambia wanakujaga saa moja, saa mbili hivi, na staki mambo hiyo. Sababu mama yao wako huko kwa Nandi. Na hao watoto wanakaa na baba yao. Sasa hiyo maneno nimeona, pengine ni ukweli. Na vile tumekuta huku Kimande, tumekuta mwanamume akiwa na wachezana wawili wa mbamba mmoja. Na huyo cowboy atu hakuwa na hiyo mambo alikuwa nayo saa hii tumepata. Hata sijui kama alikuwa nayo. Sasa tumekuta sasa ako na wachezana wawili wa mbamba mmoja. So akaambiwa mimi ni mkaaji wa hapa lakini sijakaa sana. Mimi nimesikia vibaya juu yao watoto ni kama tu wangu. Na mtu kama mzazi nimesikia nimeumia juu hata mamake akisikia kwenye yako venye watoto wake wanafanyanga. Na hizi tu wa mama waangalie wasichana wao tu wa, kama huyo mama asikubali watoto wake wa wasichana wakujange ati wanakaa na baba yake, si vizuri. Kama sisi wa mama, wacha tukue na jukumu ya watoto kuangalia watoto wa wasichana juu. Sasa kama huyo mzee ako na jukumu ya wazazi wa, ya watoto wake, na hawezi jua mahitaji ya wasichana yote. Na ndio unaona hao watoto wanaenda mpaka kutafuta usaidizi kwa mabana wengine. So hata sisi tukiwa wamama, kwenye huyo mama ako, ajaribu achunge watoto wake. Hata kama huyo mzee amefanya kitendo mbaya, hata hao watoto wako na nini, wako na charges, wanaweza sema hata hao wanapitia charges mingi juu kuna vitu hawawezi enda kuomba baba yake. So hata mimi naweza omba sisi wamama, kama wamama wa Kimande, tuangalie sana au wasichana wanapitanga wanakuja wanaenda kwa huyo mzee. Na unajua wazee hawananga wanajireta, si wamejireta kwake. Kweli wakikuja wamuombe kitu atakata. Huyo mzee hata yeye, mimi nasema hata yeye kwenye ako na makosa, na hao watoto pia wako na makosa. Kila mtu ako na makosa.
Sasa ilifika wakati mpaka nikaenda kwa chief, kwa assistant chief, nikamjulisha hiyo maneno, tukasema waje kwanza tufanye uchunguzi. Leo ndio nimefanya uchunguzi, nikakuta wako hapa. Siku ya jana nilikuwa overall yangu niliangalia nikaikosa. Nilipoikosa nikashindwa iko namna gani. Ndio nikajua lazima iko hapa. Nikauliza mtoto, hiyo overall yangu iko wapi? Akanificha. Leo akaniambia nitalete. Nikamwambia masaa ni mawili. Nisiise kabla ujalete obaru. Kumbe obaru yangu iko hapa. Na saa hiyo wakati nimeingia hapa, nimekuta akimwambia hata kuna ID yake mbili. Tutatoaje? Mtu ni limo, na tumekasirika sana juu ya wao watoto. Watoto hao wako sura na huyu anawalimbu na ni ame, na tunakasirika sana juu tunaona hao watoto wanasoma. Sasa huyu hata wa mama wazee anakaa na wapo. Kwa sababu ya mwanaume mmoja ako na wasichana wawili ambao wanasoma na ako na wao huko ndani, maana tuko hapa. Sisi wamekuja hapa kwa ajili ya hiyo jambo. Chakui wa wanaume wale wa wazee na wamama wazee. Mtu mmoja anasika watoto wa sure. Hata amewafungia huku ndani watu wawili. Watoto wawili wa sure, hata wa mama wazee anawaitanga huku kwake, anawafungia huku kwa nyumba. Hiyo ni tabia mbaya sana. Huyu mtu aende mahakamani afungio miaka 20. Hawa watoto hawa ni masemeji wangu. Yaani huu mzee, huu baba yao ni ndugu yangu, ni kasini yangu. Hawa watoto ninawajua, ni wanandi na wanakao na baba yao. Hapa tu. Walikuwa wanasoma, wamesoma, wako kwa secondary. Wamesoma. Wanasoma saa hii. Hao boy kwake ni hapa ninamjua, si ni mtoto wangu hata pia. Ninamjua. Ako hapa na kwao ni hapa, ni hapa. Sasa wakati nilikuja nikifika hapa, nikasikia watoto wako hapa, lakini nilikuwa nasikia kwa fununu wakati ingine. Nikisikia kwa fununu sijui kama ni kambo yu. Lakini watoto ni anikoa, ni marafiki yangu. Sasa vile nimeona pengine hata baba yao, hata ukimuuliza baba yao ni wakati ingine ni mpigia kerele. Nikamuuliza hao watoto, kwa nini unawapigia kerele? Anaambia wanakujaga saa moja, saa mbili hivi, na staki mambo hiyo. Sababu mama yao wako huko kwa Nandi. Na vile tumekuta huku Kimande, tumekuta mwanamume akiwa na wachezana wawili, wambamba mmoja. Na huyo cowboy, atu hakuwa na hiyo mambo alikuwa nayo saa hii tumepata. Hata sijui kama alikuwa nayo. Sasa tumekuta sasa ako na wasichana wawili wambamba mmoja. So akaambiwa